Baka unashindwa basi. Kwa movie unalia. Lakini mimi hujai nionyesha mapenzi ile ninaona. Unajua hata wewe ukiwa mwanaume unaketi na unaona vile wanafanya kwa TV. Unaona mzungu amekuja, koti yake imechukuliwa, inapelekwa bedroom, anawekewa shawa kwa maji, anaoga, alafu unakuta anaketi chini, bibi yake anaanza kummasaji miguu kwa sababu amechoka. Hiyo mambo yote haihappen, lakini kwa kulia ule akiuliwa analia. Anachukua kidole zake za mguu za bwana, anaziweka kwa mdomo yake, anaanza. Sasa unajua wengine hapa bwana zao ni mechanic, ana imagine kidole imeshinda kwa garage bila ataiweka kwa mdomo. But that Hebrew woman, your affection must begin from home. Na unajua ukiingia kwa nyumba ya mwanamke, by the reaction of the kids ama bwana yake utajua vile huyo mama anakaa. Hauhitaji kuingia. Kwanza sisi watu wenye tunakuwa na IQ kako juu kidogo, kwa nyumba fulani hauhitajiki kuambiwa vile bibi anafanana. Kuna nyumba hata unaweza ingia usikie watoto wamekwambia mama yetu anasemaga wewe ni nyamusene. Ati anasemaga nini? Nakuaga na musene. Unaona kwanza walimu wale wako mashule kama haya yako hapa, wakitaka kukujua hawangangani, wanakujua dhuru watoto. Watoto wenu hamjui, wanaongeaga kuwahusu. Watoto wenu. Unasikia mtoto anakuambia, jana mlioga? Hata mama alisema hata yeye hataoga. Kuko na baridi. Kuko na baridi. Watoto wenu huwajua. Watoto. Kama saa hizi nimekuja katoto ka Reverend Patricia kale kako hapa kanaitwa nani? Zion. Zion nimekuja nimempata hapo akikula yupo akaniambia, "Kenge hii." That means either Patricia or Bishop Ben. Kuna mtu hutumia hiyo jina sana. Because by the reaction of your children. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua watoto vile When a woman is naked, the nation is naked. When a woman is naked, the family is naked. That applies to how a woman lives. If a woman is stupid, the nation is stupid. If a woman is playing like a fool, the nation is inakaa hivyo. Ndio unaona tunasema mwanamke ndiye direction. Wengine wenyu hata hapa ndio wameambia wanaume wao asubuhi, ndio sokia kau. Ugakirite thiko cigana ithuĩ tũtire rĩu. Una tu ni helmet uendeshe pikipiki. Praise the name of the Lord. You know, for a woman, there are things that defines a woman: your spiritual level and your hygiene capacity. Your hygiene capacity. Usafi wa mwanamke. Unajua wanawake, nyinyi mnapoinua, sisi tukiinua mikono hivi tunamuinulia Mungu, nyinyi huwa tunainua baka nyinyi juu. Na nikiwa maandiko mga tomoko kwewe iguru, ni moko matheru. Nyinyi mkiinua hivi, unajua wanaume sisi women, let me use this terminology. Women scientifically were born with a sense of hearing. Na sisi wanaume, we were created with a sense of seeing, kuona. Sisi wanaume tumeumbwa ukiona tu wewe uko sawa. Ndio unaona wanaume, hata Bishop roho yake imeumbwa hivyo. Wako town na Reverend Patricia, wanaenda lunch hour. Kuna pita tu kama mtu, Reverend Patricia hana shughuli, lakini Bishop Ben, juu mwanaume ameumbwa na mtazamo. Wanawake ni kusikiza. And that is why you see women are so easy in forgiving when they hear good things.
Hata wale wanawake wengi hapa walipata watoto wakiwa wasichana wadogo, walisikia kwanza tu muguse makai. Ona huyu na si wangu, na already ameanza kucheka. Huyu digetie sekendi ithatu anumirire huyu. Mwanamke kusikia tu. Do you know wanawake, they are the only people who can read an SMS kama wanacheka. Unamwona kwa simu yani. Na sio kitu kingine namchekesha. Juu ameambiwa, oh my, you look so beautiful. Wow, the way you normally walk. Kuna choro wa karoho. Kwa hiyo karoho kanyekundu hapo ndio anakuwa. Baka anaona iki-heartbeat hivi na iko kwa simu. Juu ameumbwa na the sense of hearing. Mwanamke mnaweza kosana. Mkosane ukuje usimame kwa mlango umwambie. Pasa wanawake ukue na ile art ya kukatakata majina yake. Kama anaitwa Veronica unamuita Vero. Si unaona mnacheka na hamuitu hivyo. Sasa Gire, hiyo ni Grace. Sasa Gire. Alafu na AC ni Esther, unamwambia AC. Party, hiyo ni Patricia Party. Ona, na anacheka na sio Bishop Ben anamuita. Alafu namwambia, ona vile umenonea kwangu. Mulikuwa mmekosana, unaona amefanya hivi. Na uje Mr. Kagi ujika unakuwa naye akukosana. Because hearing, when a woman hears good things, it changes her attitude immediately. That is why unaona mwanamke anaweza kumbuka kitu ulimwambia 1994. Lakini mwanaume ukimuuliza jana alisema nini? Wewe bwana wako hajawahi kuja na kuambia kikitu alafu asubuhi unamwambia tulisema nini? Kwambia nani? Sasa ona huyu unaniekelea mambo. Na jana mpaka usiku mliambiwa mfunge virago muende na ameoa. Namuuliza ite dogire kinyani ikaneti. Kuguruka wewe. Kwani wewe mimi nikasema hivyo? Atikumbuki. Lakini mwanamke, kwa sababu roho ya mwanamke ni nyepesi. Kwa hivyo ukiichanja na maneno, kidonda kinafanyika. Na hata kikipona maneno yanabaki. Lakini mwanamume ukimuuliza kesho alisema nini hajui. Naye mwanaume ameumbwa na a sense of kuona. Kuona uo. Murume kuona uo. Ona kwe ihuretie. Musi uyu. Njagĩirwo kĩene ũrĩa ũtarĩ wona. Njagĩirwo kĩene ũrĩa ũtarĩ wona. Niĩ ndionaga ũta ndĩ mũndũrume mũciĩ ũyũ. This is enough. Imetosha sasa. Ukanatirania nake. Tondu moka mera akarirĩtie mathiaga bedroom na aikarĩra ũrĩrĩ. Waka hivi. Utakula staki. Utalala hapana. Niachanwe na mimi. Na hii nyumba niachanwe na mimi. Kama hakuna heshima niachanwe na mimi. Hata usisinde ukibembeleza. Yeye ingia bedroom yenu. Toa nguo. Anza kutembea huko. Hata usimuongeleshe. Na kwa kitanda unainama na hakuna kitu unachukua. Utasikia toka na hakuna mauduma masio unkuja hapa na njue hiyo.
of the Lord. Mimi najua hata hapa kuna mama wengi in-laws. Haupendwi juu uliolewa huko. Unapendwa juu uliwatulizia mjinga. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu angeweza. But you showed, you came in. And the Bible says, verse 10, naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, imagine madharau. Mfalme amekutumania alafu wewe unauliza huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese. Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. This is a person anatumwa salamu na mfalme, lakini yeye akifika anauliza huyu Daudi ni nani? Kwanza ya Kikuyu inaongeleshaka inasema vizuri sana. Daudi yosio no. Atene muro wao. Na gite gotire ngombo nyingi. Ameathi. Madharau ile ilikuwa mbaya. And the Bible says Daudi akasikia. Biblia inasema wakati Daudi alienda, wale watumishi wa Daudi walirudi wakamwambia vile Nabali amesema. The Bible says Daudi akasema ifikapo asubuhi hakuna kijana hata mmoja kwa nyumba ya Daudi awe atakuwa hai asubuhi. Women are tools of calming down the storms. Wanawake ni uliza dhoruba. Are we together? Wanawake ndio watu, nitasema na Kizungu, women are blocks. Wale watu wanataka kuangamizwa na kumalizwa, mwanamke husimamisha kifo. Mwanamke husimamisha njubu. And that's why the Bible says, wewe ndiwe God trusted you in building a house, not the man. Andiko anasema mwanamke mwenye hekima kwa mikono yake hujenga nyumba yake, lakini yule mpumbavu kwa hiyo mikono yeye. Why did God entrust building a family to a woman's hands? Kwa nini ni mwanamke alimtumainia kujenga nyumba? Sisi kazi yetu wengi wanaume ni kuibomoa. Sisi wengi wetu wako hapa wakiweza achilia bwana yao, wakiweza muachilia bwana yake. Uko hapa na unajua vizuri umforce aoge. Unajua hapendi maji, unajua hapendi nguo safi, hata nakwambiaga arudishe longi ya jana kwa mwili. Ukiweza muachilia, tunaweza pata mtu mwingine tofauti sana na huku nje. Praise the name of the Lord. It is only a woman who can handle a man. Akiwa kijana na ameishi nazo na akasema atanyoa akikufa. Wakipendana na msichana, unaona kijana wa mtu amenyoa na amekuwa msafi. Abigail ako kazini. The Bible says wakati Daudi alisema hayo maneno, ile ripoti ikafika Abigail, the wisest woman. How I pray that today the destruction that was about to happen in your family shall be revealed. Kama kuna silaha iliyokuwa inatengenezwa kwa sababu ya familia yako, ninaomba Mungu akufunulie mapema. You know, sometimes wanawake mnakuanga huwa na wahurumia kwa sababu hujui kinachoandaliwa kinakupata. Wanawake wengi ambao wako na ukimwi saa hii ukiwauliza, anakuambia mimi nililetewa na bwana yangu. Bwana yangu ni dereva wa maroli. Alienda safarini, mimi haniambii usherati anaopiga huko nje, mimi nikaambukizwa. Because sometimes you are not aware of what is happening. Wewe unastukiaga tu kimekufanyikia. Unakuwa tu umeketi, kikitu kinakufanyikia. Sasa Abigail ako nyumbani, naye bwana yake Karmeli anatusi mfalme. Weli wimusi uhorerete. Ni muthamaki araruma.
Kwani hapa ni wanawake wangapi wametoa bwana zao kwa sel? Hawa. Wewe uko nyumbani unapikia watoto, mahali bwana yako ujui nini wamefanya, mapigano ina unasikia ukipigiwa. Uko wapi? Niko home. Hebu kuja hapa Central. Paka unamuuliza kwani baba huwa ni nini umefanya? Wewe kuja, acha maswali. Ukifika hapa unaambiwa bwana yako amepiga mtu, hata amemkata na kisu. How many women are here today and even outside here wanalea watoto bwana yao akiwa jela, and the society is waiting for that woman afanye kama kosa kidogo wakuwe redio, kwa sababu mwanamke huwa anategwa, anawekewa mkia na kila mtu akanyage. Widows wengine wako hapa wametegwa na familia ya kina mzee, wafanye kama kosa kidogo shamba iende. Sometimes huwa nawahurumia nyinyi, sababu hata hujui uko nyumbani, halafu tu by jioni unakutwa na kijambo. Sometimes it is good to be a prayerful woman. The Bible says Abigail was God fearing. Yeye amekaa nyumbani naye Nabali huko anauliza Daudi ni nani? Mfalme ni nani? Kwani huyu mfalme hawezi jireta anisalimie? You can be a good woman but married to an arrogant person. Kule kwetu kanisani tuko na mwanamke. Mwanamke anakuwa mzuri, ni mtu mzuri. Unasikia wale wa mama wazuri. Those good women, those hata kanisani kujituma. Hata ajui yeye ni wapi. But ako na nguo ya kila kikundi. Lakini imagine kama tumekaa nyumbani hivi. Jaribu vile tutafanya. Bwana yake ni makanga, a very arrogant person. Alisukuma msichana kwa matatu. Msichana akagonga chini, kichwa ikapasuka. Ni kesi. Alimwachia katoto kama miezi 6. Mama ni mtu mzuri, hata hana. Sometimes who shows up in your life. Sasa najua singles wanasema sisi tunaombea nani? Hata single iko na mtu mahali. Kuna ukaerwa ni mundu akwiraga ati I'm that is mine. Uongo. Kuna mtuliza roho mahali. Kuna tunaangaliaga. Kuna furaha tunajua iko na mwanaume behind. Ni wewe hutaki kusema lakini yako ako. Hati at 40 unasema uko ati I'm single and mine. Kwa simu kuna mtu hupokea ujumbe tofauti na wengine. Hi. Sasa umefika? Niko hapa. Usiwahi danganywa na mtu anakuambia ati yako at 40s na ako single. Twirage ima. Mwatwira kiraite no eho. Ako tu. Ina meni kabisa. Na hata unajua kwa simu iko message, mnatoka saa ngapi? Mnatoka saa ngapi? Unipate hapa London. Praise the name of the Lord. Ni watu wachache sana singlehood ni wameweka. Lakini mtu anakwambia ati I thank God. I am 40 years old. I am a mother of 2. And I thank God that I'm single. Kama umekaa karibu na mtu single, mwambie hebu M-Pesa. Mwambie Hebrew woman bwana asifiwe. Mwambie fungua M-Pesa. No, uliona tu. Taona? Hapana, simu na mwambie M-Pesa. Kuna namba utaona watu mara 4 mara 5. Praise the name of the Lord. But what I'm trying to say is, keep on praying for those people who are precious in life. Na mimi nawaombea usiwahi jipata mahali kwa sababu ya uwema wako ujipate katika uchungu. Guide your heart